Ma Thresher! Elengas Janua, Elengas Januaz! Angi uhaku siwana wa Komor, rdofi ya mubarini ya hulemengu. Keti haki kwa wana Komori ya umafuto maya, wajunde kangwa fawa harmozi bahari za Maure, wafawa harmozi bahari za Turki. Azali, nyasuya hindi nuwa jorambia, rifanyi chandro kwa wanga sivonze nga risomao. Warechei huu, warechile Girilanda, Faransa. Ah, dakor. Ani wambie hukana Henry. Wandeka hunu, maishanga umemahana Faransa mwishele. Imana wafaunda mwoto wa hazar mwiti. Ah, maranzi, ata. Sha azali mwishi yu harikabati, hazi harimayanti. Hadi sa kweli? Tanga nyahaki ya kakweli, watumura tumura hazi. Et tu vas dire aux autres? Warechei huu, warechile Girilanda, Faransa. Nima laba. Wandeka hunu, watumura tumura hazi. Sabu hunu ngabu indushambo emergence. Keti haki ya ukariza lokomoro. Kasina bahari njira na shevande shanti ya ukari mkomoro. Katushula unramfia hala kena mna lazima. Inunda ya kiba hensi yanga miapia. Irende yamba hivu ya luksi. Asbapu ya mkai mfigyo na beyan. Ikawe ya zarani maskini ya madami. Katushula hivu. Aye mbaproje ya Faridi. Ango yonoje. Le kalima kalijaka lobi. Karitsu yenga mwana adamu ikawu habu wa sosiete. Iyo ndiyo rajohanza. Rijohanza ze sosiete zibulwa. Ni wana wa Komoro. Ili ye maensha yake mangu hosoni mwa Komoro. Shale unga remao ye mwana adamu wa Faridi Swalihi. Atendi hataranga miye pia. Ya uka Faridi Swalihi. Waiti mrika unge na dinyite. Hakuuzuye dinyite ha. Katina mba ungwana. Ngwishio bo Faridi. Sina haba nongo. Bala mwenga mdu, baiko bala diya maudomo ni sechonda shushuma. Wanukweli nyika mwono haya? Aizo juwa mbia hiri mehaji mba isu alihi, ngu wambia hukana hindi, limadha? Shaizo njuwa mwambia, haini mdu andre tsini, nika kweli ngu ya andu, kaitawe ya balo mtsangu wani. Hukakunu hurwa janaza, kwamba wanzo dawla ya haki, ye dawla haki, tindabule uwa kauja, urumilwa, uhulwa, unikiwa mapesa. Iyo tinde dawla haki mwanadamu ya tsahawo. Mais attends, justement, bah, nous avons nos complications, nous avons ma photo, comme quoi, on a un azali, est-ce que y a des akweli, ou je pense que, je te disais, y a des akweli, ou. Je suis un azali. Hot trahison ndio wafanya. Ajimba isole hake tula ya do upaswa majwa iho. Inna lillahi. Noto shiamdu, mwana shiwa hea jandu ya fanya investisari mwenti. Ya tae watoto wa baishi wa shashe wa arba mna shirika. Ngei hungu tumteshe ya narabala arba nangu mposhe. Ayo nduwa wajumbi ya Faridi. Ili ya vansi ya kena maisha bora. Harimu proja hei nraeru wa Komori. Nduwa hindi. Ngani wambele yo eshek total. Singa sineru mbele alhamdulillah. Bofaridi. Rangwema haulo ula kwa jimbe swali. Kufanya. Ani rohombi bai. Hiyo ti rohombi. Rangwe sulikaru wabi dekambla simishamblunga mani. Yeeey. Pisko ni mdo manu. Nganyi haruma zembana zinu. Suwa sana mimi tijibwa ne inisiatifu yifanya. Kukaya ya renti. Izo kanzo ula ya. Ya jia ndi ya fanyi mna projwa hermeti ya. Ah d'akor, kom ila jii paped. Répond moi. D'akor, afaridi ngarjo kensi hatu yu khalifu miyadi ya manje. Amfano e kamfano watu khalifu ila miyadi stadiro manje ufu de langbao morde kuro. Yo sisi kariti d'akor. Eko manje ufu ngojo kuhanfi idrini zemfiizo. Nga mina group ya 250 kavea. Arbitsena nga mstale energi solye. Yavu nga mina nambili ya manje. Kaunge John Rus katina kwa wakana tabu ya manje. Nga mina na chambre froide. Ya ukonjeli. Kamina na chambre froide ya ugarde ze fi ofre. Karno paroju wa ruswami. Hujireni manzaziyo. Asu ala muhimu interesa. Aze fizi nungo zihibo. Rectification. Tirunga nae.
Pardon. Aze fizinu ngozi parshonda hu. Ze fizinu tipanya mikataba na mno walozi wa nilizesu. Ulozi wa hemu kumaru tika juu mlozi wa chale. Paske mlozi mleonge na wanangu wa somisu. Ya mlozi mleonge na ajazi ndi tida mlozi mchale. Yonde mana ikaya wa haini mlozi mlozi wa zafi. Gena miti el sante. Ikaya swani mwade. Ike mdu mshenge mwade. Nukua namba mwade. Kwa urengo wa anshatu nile shirika. Walibe medzen, walibe ni malalama. On safu. Ya mlozi tena. Gena asuransi ya kekengala wahi utawa. Ikomote utawa. Ngoli wa unile shirika. Ya mlozi tena. Nguni kiwa balizi. Unikiwa na GPS. Nimlozi tena mikataba raifanya na sinatelma unipanda pisi special imruhusu haini wakati ya jongi harumazoni kawu mjojo upara ikahato alhani kelke ne pa kelke wakati ya lowa ya nuliza mafufu jani wakati ya tumlu hata nganbalomi ya mafufu 25 mapesa hao sedeti mnika ili mpermete ya likuwa mwenje ya libeza rumazo tiku ye kamu habili emergency na mkerazi ba emergency lo tijimbo haumle mtuye miziki ya ba mimizisi ya mjuje mtuye miziki ya mfano for example le kaza liha upara wende wa hadisi we nae stadiri ngojohenda au kuna henda mwada unati ni para ba mtuta u minister mtuta u direktori aa sha sheka ni para ba mkotsa manda unu wa uwa mashirika runde nsi nsi nufuwenye relezando gamitiyari ekaripawa ngamzabulo rende rambe shauri la hetsini hautosho mashino hetsini rambe shauri la hetsini hauziwa na nyasa tsidodo farmas badi za maori hauziwa na nyasa tsidodo farmas badi za turki za turki na umba shauri la hetsini wakitoma ya hoana nuwajuhu amjina na kensar mpotsi ya ide banki yonzi roa kafari diswali weiti mwanada mwikau ye namba ima nitoka yonzi shaboreza hae zende wajua kafari diswali hi kabati mna inyama wapeu hamandaye uo unafiki na unafiki hatari raha na ukafiri haukange tiyari ya rohitwa nweza hae zikiri chala kulihali ya jeste ifanya yoni za mdu ya lona hamunansi yae yoni za mdu ufikiriwe nti la taakiluna iba nyika mnakili maisha katimangu shamiga mwedwa mbiyone zangu mima sikinisha ntina tuba kibanu gamina zinjimi nitao nga mwanzo nende zangu chani talenda binoba nudo wangu gani kaza nubingo wa mzoti mwangu shamjuka nambia ntia mandai hata mduka jije bingwa nkwena ujizi kakusi na kutenda walime Atu nunga wandazi Shena mbradale za hae Yenti yangie wanti Noke na jisi wa ni mdu itwendawe Na mwanzo nifanye jenna Kamanzo nifanye watina.